Lakini mimi nimekuwa pia afisa wa wakimbizi kwa miaka takriban 7. Nimefanya kazi kama afisa wa wakimbizi kutoka taifa la Burundi katika makazi ya wakimbizi ya Mishambo mkoani Katavi, ya Uliankuru mkoani Tabora na makazi ya Katumba. Lakini nimehudumia wapigania uhuru wa South Africa wa chama cha Pan Africanist Congress of Tanzania chini ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania na shirika la Umoja wa Mataifa wa kuhudumia wakimbizi. Kwa hiyo fujo, vurugu na ukosefu wa amani na uvunjivu wa amani navijua na nikaenda kuvisomea kabisa shule. Sasa unajua kuna watu anaweza kujaribu kunywa sumu kwamba aone kama inaua. Utajua ukiwa umekwisha kufa. Tunakunywa uji kwenye vifuu vya nazi, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, marehemu alikuwa mtu mzuri, umekwenda. Hapana kujaribu kunywa sumu na kujua kama inaua. Kwa hiyo ni muhimu umetaja Gen Z na watu wakaelewa na vijana kwamba attempts zozote za kusema tujaribu kuvunja amani zitakula kwao na zitakula kwa kila mtu, na hatutaki taifa letu liingie katika hali kama hiyo. Amani ni msingi mkubwa wa maisha yetu. Katiba yetu iliyoko sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza vizuri kuhusu misingi ya katiba, na mojawapo ya msingi wetu wa katiba ni amani. Ni amani. Na sisi katika kuishi kwetu, maisha yetu ya kila siku yanawezekana vizuri kwa sababu ni taifa lenye amani. Na kwa msingi huo, kama ulivyoeleza vizuri, tunavyokuwa kwenye kampeni kwa sasa kwenda tarehe 29 Oktoba, wakati wa kampeni, wakati wa kupiga kura tarehe 29 Oktoba, ambayo mimi naita siku takatifu, siku teule, na baada ya pale umeeleza vizuri katika wiki, miezi na miaka itakayofuata, tunataka taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania libaki ni taifa lenye amani. Na kwa msingi huo, nichukue nafasi hii kuwaomba na kuwasihi wa Tanzania kwamba tusifanye mzaha na masuala ya amani. Nachukua nafasi hii pia kuwashukuru waumini wa dini zote ambao wamekuwa katika maombi yao kwa kushirikiana na viongozi wao, wamekuwa wakienzi amani. Utafahamu waandishi wa habari kwamba kama wewe ni Mkristo, kitabu unachokitumia ni Biblia Takatifu. Biblia Takatifu kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana kinaongelea amani. Kote utakako kwenda utakuta ni amani, amani, amani. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 21, maandishi yanasema, kisha Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Hiyo ni Biblia ambayo Wakristo wanatumia. Ni jambo kubwa sana hili, amani iwe kwenu. Hilo ni jambo kubwa sana. Katika dhehebu ninalo ni abudu mimi, tunapoanza ibada mpaka tunapomaliza ibada, mimi ni Mkristo, tunaongelea amani. Na hata mwitikio yetu ndani ya kanisa letu sisi wanasema amani ya Bwana, yule anayeongoza, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Na sisi tunaitikia, na iwe rohoni mwako.